Wakati vita kati ya Israel na kundi la Hamas vikiendelea, wakuu wa mashirika mengi ya Umoja wa Mataifa wameonya kwamba kusitisha ufadhili kwa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Palestina UNRWA kutakuwa ni matokeo mabaya kabisa kwa ukanda wa Gaza. Bakari Ubena anasimulia zaidi. Kamati ya kudumu ya mashirika ya kimataifa imetoa tamko la pamoja na kuonya kwamba kusitisha fedha za ufadhili kwa shirika hilo la UNRWA ni hatari na kunaweza kusababisha kuporomoka kwa mfumo wa kibinadamu na kutokea athari kubwa ya kibinadamu huko Gaza. Hatua hiyo inaweza pia kusababisha vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu katika eneo la Palestina linalokaliwa kwa mabavu na hata katika ukanda mzima. Taarifa hiyo imeongeza kuwa mfanyakazi yeyote wa Umoja wa Mataifa anayehusika na vitendo vya ugaidi atawajibishwa kama alivyosema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, huku ikisisitiza kuwa hawapaswi kuzuia shirika zima kutekeleza wajibu wake wa kuwahudumia watu wenye uhitaji mkubwa. Baadhi ya mataifa ambayo ni wafadhili wakuu wa UNRWA yakiwemo Marekani, Ujerumani na Japan yalitangaza kusitisha ufadhili wao kwa shirika hilo kufuatia madai ya Israel kwamba baadhi ya wafanyakazi wa UNRWA walihusika katika mashambulizi ya kigaidi ya Hamas ya Oktoba 7. UNRWA ilisema ilichukua hatua kuhusu madai hayo ya Israel kwa kuwafuta kazi mara moja wafanyakazi wake kadhaa wanaotuhumiwa na kwamba wameanzisha uchunguzi wa kina. Taarifa hiyo ya pamoja imeyahimiza mataifa wafadhili kutafakari upya hatua yao ya kusitisha ufadhili huo, ikisisitiza kwamba hakuna shirika lingine lolote lenye uwezo na vifaa vya kuipatia Gaza kiwango cha misaada ambacho kinatolewa na shirika la UNRWA lenye jumla ya wafanyakazi wapatao 1013 na ikiwa ndio shirika muhimu la kibinadamu huko Gaza. Hayo ya kijiri, mapigano yameendelea kuripotiwa katika ukanda wa Gaza. Shirika la Hilali Nyekundu la Palestina limesema kuwa vikosi vya Israel vimevamia hospitali ya Al-Amal iliyoko katika mji wa kusini mwa Gaza wa Khan Yunis, ambako ni kimbilio la takriban watu 7,000 waliolazimika kuyahama makazi yao. Madaktari katika hospitali za Khan Yunis wanafanya kazi katika mazingira magumu, kama anavyoeleza daktari Karam Madbul kutoka hospitali ya Nasser Medical Complex. Kwa sasa tunafanya kazi katika mazingira ambayo yasiyofaa kwa huduma ya afya. Ni mazingira ambayo yanaruhusu kuenea kwa maambukizi kati ya wagonjwa. Hakika kuna uhaba mkubwa wa vifaa, dawa na wahudumu wa afya. Wakati huo huo, wanajeshi wa Israel waliovalia mavazi ya kike walivamia hospitali ya Ibn Sina kaskazini mwa mji wa Jenin katika ukingo wa magharibi unaokaliwa kwa mabavu na kuwaua Wapalestina watatu inayodai ni wanaharakati wa makundi ya wapiganaji. Aidha, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekataa matakwa ya Hamas wakati wa mazungumzo yasiyo rasmi ya kutaka usitishwaji mapigano, akisema Israel haitawaondoa maelfu ya wanajeshi wake huko Gaza wala kuwaachilia wanaharakati wa Hamas walio kifungoni. Shukrani sana Bakari Ubena. Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amerejelea msimamo wake kwamba hakuna mazungumzo yanayowezekana na nchi jirani ya Rwanda anayoituhumu kufadhili uasi mashariki mwa Kongo. Aliyesema hayo jana wakati alipokutana na wanadiplomasia wanaowakilisha nchi zao mjini Kinshasa. Jean Noel Bamweze na mengi zaidi. Akitoa matamshi hayo hapa mjini Kinshasa jana Jumanne, Rais Tshisekedi alisema kuwa jeshi la Kongo litawasaka maadui mahali popote walipo na bila kujali gharama. Le gouvernement rappelle son droit et son devoir. Serikali inakumbusha haki na wajibu wake wa kuchukua hatua zote muhimu ili kulinda mamlaka na uhuru wa nchi yetu na pia kulinda wananchi pamoja na mali zao. Hakuna mwenye haki ya kuizuia. Kwa hiyo mimi kama kamanda kuwa jeshi letu na hakikisha tena kwamba tutatumia nguvu zote ili kuondoa vikosi vya Rwanda kwenye eneo letu. Rais Tshisekedi pia alishukuru jumuiya ya maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika SADC kwa kutuma vikosi vyake mkoani Kivu Kaskazini ili kuliunga mkono jeshi la Kongo. Kwa upande wao, wanadiplomasia walionyesha nia yao kuona Kongo ikinuka na kwa hiyo wanatamani kuiunga mkono kama alivyoeleza Martin
Jean Chungong Ayafor, balozi wa Cameroon akiwa mkuu wa mabalozi waliopo hapa Kongo, ambaye alimsifia Rais Tshisekedi kwa dhamira yake. Vous avez relevé la nécessité de la ulibaini haja ya kulinda mshikamano wa kitaifa, ukijipa jukumu la kupiga vita chuki, ukabila na mambo mengine yanayopinga maadili. Pia ulitoa wito kwa upinzani, ukieleza kuwa upinzani unayo nafasi yake katika kipindi hiki cha miaka mitano. Mkutano huu wa jana na wanadiplomasia umefanyika ikiwa ni siku chache baada ya Felix Tshisekedi kuchaguliwa tena kwa muhula wa pili wa miaka mitano. Wakati huo huo, baadhi ya maeneo ya mkoa wa Kivu Kaskazini bado yapo chini ya udhibiti wa waasi wa M23 wanaodhaniwa kuungwa mkono na Rwanda. Ilali huko Kivu Kaskazini, watu 12 waliuawa jana Jumane katika eneo la Beni, ambapo baadhi ya vijiji vilishambuliwa na wanamgambo wa ADF. Jean Noel Bamweze, DW, Kinshasa. Tuelekee sasa huko Ethiopia. Takribani watu 400 wamekufa kwa njaa katika mikoa ya Tigray na Amhara nchini Ethiopia katika miezi ya hivi karibuni. Haya ni kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na taasisi ya taifa inayofuatilia utawala bora, ambayo imekiri kadhia ya vifo vinavyotokana na njaa. Mengi zaidi na Saumu Njama. Hapo awali maafisa katika mikoa hiyo waliripoti vifo vilivyotokana na njaa katika wilaya za mikoa hiyo, lakini serikali ya shirikisho ya Ethiopia ilisisitiza kuwa ripoti hizo sio za kweli, na taasisi hiyo ya taifa iliwatuma wataalamu katika mikoa iliyokumbwa na ukame na vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyomalizika miezi 14 iliyopita. Wataalamu hao waligundua kwamba jumla ya watu 351 walikufa kwa njaa katika mkoa wa Tigray ndani ya kipindi cha miezi 6 iliyopita, na wengine 44 walikufa katika mkoa wa Amhara. Kulingana na taarifa ya ndani iliyopatikana na shirika la habari la Associated Press, ni sehemu ndogo tu ya watu wenye uhitaji huko Tigray wanaopokea misaada ya chakula, zaidi ya mwezi mmoja baada ya mashirika ya misaada kuanza tena kusambaza nafaka baada ya kusimamishwa kwa muda kutokana na madai ya wizi. Kwa mujibu wa asasi ya utoaji wa misaada ya chakula katika mkoa wa Tigray ya Food Cluster, ni asilimia 14 tu ya watu milioni 3.2 waliolengwa kupatiwa chakula kutoka kwa mashirika ya kibinadamu ya Tigray waliopokea chakula kufikia Januari 21. Aidha, taarifa hiyo ya ndani inahimiza vikundi vya kibinadamu kuzidisha operesheni zao na kuonya kwamba kushindwa kuchukua hatua za haraka kunaweza kusababisha uhaba mkubwa wa chakula na utapia mlo na uwezekano wa kuwapoteza watoto na wanawake walio katika mazingira magumu zaidi katika mkoa huo. Umoja wa Mataifa na Marekani zilisitisha msaada wa chakula kwa Tigray katikati ya Machi mwaka uliopita baada ya kugundua mpango wa kiasi kikubwa wa kuiba nafaka ya misaada ya kibinadamu. Maafisa wa Marekani wanaamini kuwa wizi huo unaweza kuwa wa kiwango kikubwa zaidi kuwahi kutokea, na wafadhili wakiwalaumu maafisa wa serikali ya Ethiopia na jeshi kwa ulaghai. Mnamo Disemba, Umoja wa Mataifa na Marekani hatimaye waliondoa usitishwaji huo baada ya kufanya mageuzi ili kukabiliana na wizi. Lakini mamlaka ya Tigray inasema chakula hakiwafikii wanaohitaji. Licha ya mageuzi hayo, wafanyikazi wawili wa misaada wamedai kwamba mfumo mpya uliowekwa, ambao unajumuisha kuweka vifuatiliaji vya GPS kwenye malori ya chakula na kuweka misimbo kwenye kadi za mgao, zimetatizwa na changamoto za kiufundi, huku mashirika ya misaada pia yakihangaika kutokana na ukosefu wa fedha.